بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الكريم الذي قال وهو أصدق القائلين خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله jana tumesoma tafsiri ya neno tini na zaituni kiapo kile wa tini wa zaituni na tumeona maani lafudhia na zile maani ambazo ni maanawia za maana tini na zaituni tukaona upande wa maana za kilafudhi za kuchunga tamko tumeona kwamba ni miti ya matunda ambayo analiwa na yenye faida kubwa katika afya ya mwanadamu lakini aya tatu na nne pia Mwenyezi Mungu ameapia akasema waturi sinina wa hadha albaladil amin ninaapa kwa jabali tur sinin lenye kubarikiwa hii sinin tutakwenda tutaifafanua vizuri katika tafsiri wa hadha albalad alamin na huu mji mtukufu tulishamaliza kusoma habari ya viapo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akiapia na vile alivyoviumba kuna maana gani tukakuta kwamba ndani yake kuna daqa'iqu min al-ma'ani kuna maana za ndani na asrarun latifa na ndani yake kuna siri kubwa sana basi waturi sinin hapa Mwenyezi Mungu tena anaapia na Jabali Tur. Jabali Tur ni alafu kaita Sinin. Utaona kwamba waturi Sinin ni katika murakabati nahawia Ni katika zile murakabati za fani ya nahau. Sojua katika murakabati ziko sita. Kuna murakabatu isnadi na kuna murakabatu idhafi kuna murakabati masji kuna murakabati adadi kuna murakabati albayani kuna murakabati alatfi hii turi sinin ni murakabatu albayani yani ni kwamba ni kama hii tur jabali tur ufafanuzi wake unakuwa ni hii sini ndio bayani yake ndio kwa murakabatu albayani na ni murakabatu albayani ya namna gani ni kwamba kumepandikizwa neno tur likaunganishwa na neno sini ni murakabatu albayani ya namna gani maana yake bayani ziko tatu sio kuna wasfi taukidi na nini watu wanahau kuna na badali sasa hii ni murakaba tu hapa ni murakaba tu lwasfi na pia ni murakaba tu lbayani na murakaba tu lbadali huko tupache kwanza tuje huku waturi sinin na naapa kwa turi sinin Jabali Tur ambao ni mubarak ndio maana tukasema ni murakabatul bayani upande wa murakabatul wasfi katika aina zake zile tatu za murakabatul bayani kwamba sinin wanaita kwamba ni manake ni kitu ambacho ni mubaraka tutaona huko mbele lakini pia unaweza ukasema hii imerakibishwa kwa badal ni murakabatul badali
ni hiyo albayani wasfi au bayani badali. Waturi sinin na turi sinin, kwamba sinin ndio hiyo hiyo jabali tur. Naweza kuitwa jabalu sinin au jabalu saina au jabalu sinai au jabali Musa. Mlima huo una majina hayo. Unaweza ukaita ni jabali tur, mlima tur, au pia unaitwa sinina. Na sinina ndio hiyo hiyo saina. Anasema katika kashful asrari, nimewahi kusoma katika kashful asrari, anasema nuni ndio tajul Qur'an, ndio taji la Qur'an. Mara nyingi inadhihirishwa kwa sababu ndio taji ya Qur'an. Kama vile kwenye Qur'an ilivyokuja Ilyasin, Ilyasin ali ni Ilyasin, akikusudiwa kwamba Ilyasa. Na Sinin ni kwamba ndio Sina, wallahu rasuluhu a'lam. Lakini twende kwenye jambo ambalo tutawafikiana wote katika darasa. Jabali Tur ni mlima ambao upo mpaka sasa. Urefu wake ni mita 2290 na upo katika Shibihul Jazira inaitwa Sina. Shibihul Jazira maana yake ni peninsula. Peninsula Kiswahili ni rasi. Rasi ni sehemu ya nchi kavu iliyoingia baharini. Sasa kuna sehemu ya nchi kavu iliyoingia baharini inaitwa Sina, ambayo hiyo Sina ni jimbo kabisa kule Misri. Hii ni sehemu ya Misri ambayo iko sana karibu na mji unaitwa Santa Catherine. Senti Catherine, kuna mji kule Misri unaitwa Saint Catherine, kusini kule mwa Misri, ambao huo mji wa Saint Catherine una watu 1400 na kama na saba hivi. Huo mji wa Saint Catherine uko Misri. Sasa inapakana na hii Sina, mahala ambapo kuna huu mlima, ambao huo mlima ndio unaitwa Jabali Tur, yani mlima Tur. Kuna pamoja na kwa imefahamika tunapozungumzia Watur, jambo la kufahamu ni kwamba hii Tur, Jabali Tur iko wapi? Ni kwamba hapa kuna apiwa Mwenyezi Mungu anaapa na Jabal ambalo mpaka sasa lipo, lakini lipo Misri na urefu wake ni kama hivyo tulivyozungumza. Katika mlima huo japo kuna ikhtilafu za wanawazuoni kwamba Jabali Tur iko Misri au iko Sham, kwa sababu Palestina, pale Filastini kuna mlima ambao sasa hivi nadhani Israeli wamechukua, ni sehemu ya Israeli, ambao una urefu kama mita 500 na kitu hivi, nao pia unaitwa Jabali Tur. Sasa kuna ikhtilafu kwamba hii Watur, Jabali Waturi Sini iko Misri, maana hilo jina tu la mlima unaitwa Tur na unaitwa Sini, sawa, au unaitwa Sinam, lakini wengine watafsiri Sini maana yake ni Mubarak, kwamba na mlima Tur ambao umebarikiwa. Kwa nini tuseme ni umebarikiwa na kwa nini Sinin itafsirika kwamba imebarikiwa? Sinin ni lugha ya Suryania, maana yake ni Mubarak, kitu ambacho kilicho barikiwa. Chini ya mlima huo kuna bonde tukufu linaloitwa bonde la Tua, linaitwa Tua. Liko bonde ambalo linaitwa Tua. Ndio mahala ambapo Mwenyezi Mungu alipozungumza
na Nabillahi Musa alayhi salamu kwa mara ya kwanza. Ni katika nini? Bonde la Tua, ambalo hilo bonde mbele yake kuna mlima, yani ni bonde la mlima Tur. Kuna po hapa hapa Watur, Waturi Sinin, ifahamike kwamba ni mahala ambapo alizungumza Mwenyezi Mungu na Nabillahi Musa alayhi salam. Tutabaruku mimi na nyinyi katika surati Taha tulione hili. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabas aw ajidu 'ala an-nari huda. Taha aya 10, sura 20 aya 10, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanziwa na istifahamu ya nini, at-tashwiq. Kaambia wa hal ataka hadithu Musa, na je Muhammad imewahi kukufikia habari ya Musa, idhra anara, wakati alipouona moto. Ni naran kwa tanwini hivyo hivyo, kwa sababu ni nawaiya min anwa'i al-mukhassasat min anwa'i niran, ni aina katika aina ambazo ni moto wa namna hivi, aina si moto wa kawaida. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukasema kwamba ni nakratu ya nini, ya nawaiya, nakratu ya nawaiya. Idhra'a naran, wakati alipoona moto, faqala li ahlihim kuthu, akawaambia watu wake kwamba ningojeni hapa au subirini, kaeni hapa, inni anastu naran, hakika mimi nimeona moto. Yawezekana kabisa aliuona peke yake. La'alli atikum minha biqabasi, nataraji nitakuleteeni kutoka kwenye moto ule kijinga cha moto, au ajidu ala nari huda, au nitapata kutokana na ule moto muongozo. Kwa nini atake kijinga cha moto? Ilikuwa ni wakati wa baridi kali sana, kwenye mlima kule kulikuwa na baridi kali sana. Nabillahi Musa alisalamu alipewa utume wakati wa baridi kali sana, kama ilivyokuwa Mtume Muhammad. Haikuwa wakati wa joto kali, ni wakati wa baridi kali sana. Ndio maana ile ikra'a katika ahwali sura wanaita ni suratu shita'i, sio suratu saifi, katika zile ahwali nane za sura katika ulumi la Qur'an tushasoma, sivyo? Kwa anamwambia kwamba au ajidu ala nari huda, au nataraji kwamba nitapata kwenye ule moto muongozo aina yote ile. Unafahamu, mpaka apate fikra hizo, na yuko na wenzake, na hao wenzake ni wakina nani? Walikuwa ni wachungi wenzake, walikuwa wanachunga, huyu alikuwa anachunga mifugo ya Nabillahi nani, Shuaibu. Kuje nini, mbuzi na kondoo na nini na nini, si kama ng'ombe alikuwepo, lakini mbuzi na kondoo na kadhalika. Alhasil alikuwa anachunga, na kuchunga kwake ilikuwa ni sehemu ya mahari yake, achunge miaka 10 ndio atamuoa binti wa nani, wa Shuaibu, anaitwa Safraa. Falamma ataha nudia ya Musa, zamani alipofika pale, alipofikia ule moto, aliitwa ewe Musa, inni ana rabbuka, hakika mimi ndiye mola wako, hakika mimi ndiye mola wako, fakhla'na alaika, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas tuwa, hakika wewe
uko ndani ya bonde tukufu wangu ili tukufu la Tua linaloitwa Tua. Sasa hilo bonde ndio liko chini ya mlima Tur. Kwa taarifu hii ikapelekea baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wakakubali kwamba Sinina ni Mubarak. Maana yake ni kwamba Waturi Sinin na mlima Tur uliobarikiwa. Tukwenda pamoja. Kwa wale ambao wamesema kwamba Sinina ni Mubarak. Kwa hiyo kama ni hivyo, hapo Waturi Sinin, Turi Sinin, Aturi Sinin ni murakabatu alwasfiya. Ni murakabatu albayaniyati alwasfiya, kwa maana Mubarak Sinin ni naati ya Tur, pamoja na kwamba Sinin wanasema sio Kiarabu. Hapo ndipo alipopewa utume kama mnavyoona yanyambia. Kwanza katambulisha Mola wake. Na Mwenyezi Mungu haina maana kwamba ndio ule moto. Lakini ule moto ilikuwa ni kitu ambacho kilichopandisha nini? Ilham. Kwa Nabillahi Musa alayhi salam. Na tumesoma kwamba ilham ziko za namna nane. Nini? Wahai uko wa namna nane. Ina maana alianza Nabillahi Musa alayhi salam na huu wahai ambao ni ilhami. Wa anakhtartuka fasma' lima yuha. Na mimi nimekuchagua. Sikiliza kwa makini kile ambacho unachofunuliwa, unachopewa katika wahai. Hicho anachopewa katika wahai nini? Ni maagizo kwamba innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Hayo ndio maagizo ya mwanzo ya Nabii Musa, ni la ilaha illa Allah, ni tauhidi. Na ndio maagizo ya mitume wote, jambo la kwanza kabisa ni tauhidi, kuzima shirki. Hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hapana apase kuabudiwa kwa haki ila mimi peke yangu. Fa'budni, niabudu mimi. Wa aqimis salata li dhikri, na usimamishe swala kwa kunitaja. Hapa twapata picha kwamba pamoja na kusoma Waturi Sinin, lakini tunapata picha kwamba maagizo ya mwanzo katika hiyo Jabali Turi Sinin aliopewa Nabillahi Musa alayhi salam, moja ya kwanza ni tauhid na ya pili ni nini? Swala. Ya kwanza ni ashahadu an la ilaha illa Allah, ya pili iqamatu swala, kusimamisha swala. Alipewa haya mawili kwanza, ndio maagizo ya mwanzo chini ya ule mlima. Kwa hiyo mpaka hapa unapata munasaba wa qasamullah. Limadha aksama Allahu subhanahu wa ta'ala bituri Sinin? Hapa umepata jawabu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aape kwa Jabali Tur Sinin Mubaraka? Moja, ndio mahala alipompa utume Nabillahi Musa. Itoshe kwamba ni kituo cha utume wa Nabillahi Musa alayhi salam. Kama ni kituo cha utume, maana yake kuna baraka nyingi. Ni pahala patukufu. Ni pahala sipa kawaida. Mpaka Mwenyezi Mungu akapachagua pasiwe ni huku kwetu Dar es Salaam, wapi apewe utume, na isiwe ni Misri yote isipokuwa apewe pale. Au wanaosema kwamba haikuwa Misri ni Sham. Ndiyo, haikuwa ni Sham yote, iwe hapo kwenye Jabali Turi Sinin. Sawa eh? Kwa utakuta kwamba unapata picha ya kiapo kile cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwi kama wale waliosema kwamba watu wa Maka kwa sababu wao walikuwa yani madarikuhum la ta'du al-hisiyat, kwamba akili zao hazivuki hivi vitu vinavyoonekana. Sasa akili zao zilikuwa ni ndogo, ndio maana kumeapiwa. Viapo maana yake kuna ujumbe mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ina maana sasa walazimika uende diki kwa sababu ya hii kasam hapa. Ukishakuta kasam, kiapo cha Mwenyezi Mungu katika Qur'an, eneo hilo usipite pite tu hivi. Nenda ndani sana utapata daqaiqul akhbar wa daqaiqul maani. Utapata vitu vya ndani kabisa vilivyokusudiwa hapo. Mojawapo ni huo utume. Lakini tumekuta kwamba kumbe swala sio kwa Mtume Muhammad tu. Hata Nabillahi Musa alayhi salam jambo la kwanza kabisa anaambiwa kuswali. Na ushahidi mwingine na utia nguvu hiyo swala Nabillahi Musa, rejea surati Yunus aya 87. Wa auhaina ila Musa wa akhihi antabawa liqaumikuma bimisrin buyuta. Tumepeleka wahi kwa Nabillahi Musa na ndugu yake Haruna, maana ni manabii wawili. Na huyo Haruna Nabillahi Musa alipopewa utume akalalamikia kwamba yeye ana kigugumizi, hawezi sifa swaha wa maneno. Wa akhi Haruna afsahu minni lisana, na ndugu yangu Harun ndio fasaha kuliko mimi wa maneno. Na kile kigumizi ilikuwa ni ile historia ile ya Firaun alipomchoma moto mtoto. Mtu mzima alimchoma moto mtoto. Maana wakati huo Nabillahi Musa mtoto mdogo, lakini ilifikia mahala Mwenyezi Mungu tu alimtia kufahamu kwamba Firauni huyu si Mungu chochote. Wakati wamekaa na kunywa chai, sio na kunywa chai wanafanyaje, ni kwamba yule akakamata ndevu za Firauni. Alikuwa na ndevu nyingi. Kazivuta kweli kweli mpaka yule bwana akatoa machozi. Kamwambia mkewe Asia, huyu tu si huyu si utoto tu, huyu ana hasira nabii. Si bure huyu nitamchinja huyu. Ambia Asia, kamwambia bwana hebu tafakari. Tumpe mtihani. Mwekee kijinga cha moto hapo na mwekee mkate. Tuangalie ataenda wapi. Maana mtoto kiasili kile kizuri anakijua. Chakutisha anajua pia mtoto. Ndio maana mtoto wa miaka miwili mitatu anaanza kutembea tembea hivi, ukimwekea nyoka atapiga kelele na hajawahi kumuona hata siku moja. Ataogopa kwa sababu kitu kibaya anakijua na kizuri anakijua. Basi mkono wake ukaenda kwenye mkate. Jibril anaambiwa aliugonga ule mkono uende kwenye moto, akaukamata na akala ule moto. Akapata kigugumizi. Baadhi ya watu wa tarihi wanatoa historia hiyo. Kwa hiyo Nabillahi Haruna alayhi salam akawa ni tafsiri yetu ni waturi Sinin. Tusiende huko. Ni waturi Sinin. Hawa kwa waliambiwa kwamba watengenezee watu wao makazi Misri. Antabawa liqaumikuma bimisri buyuta. Kwamba watengenezeeni watu wenu makazi. Wewe Musa na nani? Na ndugu yako. Sasa ndio viongozi. Waja'alu buyutakum qibla. Lakini kwenye nyumba zenu hizo, makazi yenu muhakikishe mnaweka nini? Mnaweka kibla, mwelekeo mahala pa kuswali. Lakini wa aqimus salata, msimamishe swala. Kuonyesha kwamba swala Jabali Tur, waturi Sinin, kuna mambo matukufu pale ambayo Mwenyezi Mungu lazima aape pale, sio? Na tuseme lazima tuone thamani ya kiapo cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Sisi tuone thamani ya kiapo cha Mwenyezi Mungu, na si lazima Mwenyezi Mungu kuapa. Kwa nini tuone thamani? Pale ndipo ambapo swala ya Nabillahi Musa iliamriwa, na swala ni kitu kikubwa. Lakini la pili ndio tauhidi ya Nabillahi Musa ilipotangaziwa pale. Kwa hiyo tauhidi, kuna tauhidi kumpokesha Mwenyezi Mungu. Ndio Musa anaambiwa kwamba apambane na ushirikina pale kwenye Jabali Tur. Kwa hiyo kiapo kile utaona kina maana kubwa pale aliposema waturi Sinin. Kitakupeleka kiapo namna hiyo. Lakini sio huyu tu ambaye
alifaradhishiwa swala. Mitume wote walifaradhishiwa swala. Wote. Ndio maana hata ile safari ya Isra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Baitul Muqaddas. Katika moja ya habari tunaosomeshwa ni kwamba aliswalisha mitume wote, kuonyesha kwamba swala ni jambo la mitume. Lakini swala na munasaba wa aya yetu ni kwamba swala ya Nabii Musa alayhi salam imefaradhika, kafaradhishwa swala, kaamriwa habari ya swala chini ya mlima ule katika wadi ile Tua. Kwa hiyo hapo Waturi Sinin inaingia kwenye hii swala. Na hapa kuna jambo takiwa kujua. Ukisoma baadhi ya aya za Qur'an, anaambiwa kwamba Musa alienda kwenye upande wa mlima, upande fulani wa mlima. Ule upande ndipo alipopewa utume. Angalia sura 28 aya 29. Falamma qala Musa al-ajala wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara, hapo qala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin au jadwatin minan nar la'allakum tasalun. Kwamba ilipohukumiwa, ulipokwisha kwa muda wa Musa, muda wake, akaenda pamoja na watu wake, aliona moto upande wa mlima, upande wa mlima Tur. Akaambia watu wake, ningojeni hapa, mimi nimeona moto, nitakujilieni na habari iliyokuwa kubwa au kijinga cha moto ili mpate kuota moto. Kuonyesha kwamba alipewa utume katika kipindi cha baridi kali sana. Sasa hapa mimi ni kwamba upande ule aliopewa Musa utume ni upande wa juu, wa chini, wa kati, kulia, kushoto. Pia hiyo ni muhimu kujua. Ni upande gani? Ni kulia, kushoto? Upande wa mlima kulia na ni kushoto? Na kama ni kushoto tunasomeshwa nini? Na kama ni kulia tunasomeshwa nini? Ulikuwa upande wa kulia. Qur'ani 19:52. Ulikuwa ni upande wa kulia. Wanaadainahu min janibi turil ayman, tukamuita Nabii Musa upande wa Jabali Tur, upande wa kulia. Wa qarrabnahu najia, tukamkurubisha hali ya kunongona naye. Nani kanongona naye? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu amezungumza na Nabii Musa alayhi salam, kuzungumza kwa uwazi kabisa. Uwazi wa vipi? Walionana? Hakuonana, atakuja kuona mbele huko. Lakini unapozungumzia Waturi Sinin, ukataa kunasibisha na utume wa Nabii Musa alayhi salam, fahamu ilikuwa ni upande wa hilo Jabali Tur, upande wa kulia ndipo alipopewa utume, upande wa kulia. Na hii ndio tabia ya mitume wote, walikuwa wanapenda upande wa kulia katika mambo yao yote. Hata mtume anatufundisha samillaha wa kul biaminika, sema bismillahi na ule kwa upande wako wa kuume, upande wa kulia. Na haswa ni wetu upande wa kuume na upande wa kulia, lakini yamin wametafsiri kwamba ni baraka, ni upande wa baraka. Umeitwa kulia kwa sababu huu mkono ndio tunakula chakula, ndio tumia kula chakula, ndio upande wa kulia. Ndio ni upande wa kula chakula, sio? Ni upande wa mkono wa kula chakula, ndio upande wa kulia. Lakini upande yamin wametafsiri baadhi yao kwamba upande wenye baraka. Kwa hiyo tunaona hata Nabii Musa alayhi salam, ile hadithi inasemaje kwa Mtume Muhammad? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamuna fi sha'nihi kulli, alikuwa akipenda kuanza upande wa kulia katika mambo yake yote Mtume Muhammad. Fi tarajulihi,
hata katika kuvaa kwake kiatu alikuwa kuchana kwake nywele mtume alikuwa kianza upande wa kuume. Watanaulihi, na hata kuvaa kwake kiatu ilikuwa ni upande wa kuume. Na Nabiullahi Musa alayhi salam kapewa utume upande wa kuume wa Jabal Tur, na Al-Kaaba tazunguruka kuanzia upande wa kuume wa kulia, na hata sperms zikizunguruka katika ule mji wa mwanamke unazunguruka upande wa kuume, naanzia kuume kama hivi kama kwenda kushoto, na Al-Kaaba ndio hivyo hivyo ni kuume kwenda kushoto, na Jabal Tur kuume ni ameanziwa na upande wa kuume kupewa utume. Na hata ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam position alikuwa ameikaa wakati ule katika ile jabal ni sehemu yake ya kuume wakati anapewa utume. Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu a'lam. Kwa hiyo utaona katika Uislamu kuna vitu ambavyo vya dharaulika kwa umma wa Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amevitilia umuhimu. Hata upande wa kuume ameutilia umuhimu. Mtume Muhammad upande wa kuume ameutilia umuhimu. Lakini ukiingia chooni sasa uanze na upande wa kushoto. Ukitoka uingie na uende na upande wa kuume. Ukiingia msikitini unaingia na mguu wa kuume. Hivyo ni utaratibu. Na sisi tuwe hivyo. Maana mitume ndio wanaotusomesha sisi. Lakini kuna jambo ambalo muhimu pia kujua. Waturi Sini. Ukisoma katika An-Nukatu wal Uyun tafsiri ya Al-Mawaridihi. An-Nukatu wal Uyun. Imam Al-Mawarid Abu al-Hasan Ali bin Muhammad bin Habib Al-Basari. Huyo ambaye kazaliwa mwaka 364 hijiria akafa mwaka 450 hijiria sawa na mwaka 1058 miladia ndio anakufa huyu bwana. Mwaka huu anakufa ufahamu ndio mwaka anazaliwa Imam Ghazali. Imam Ghazali kazaliwa mwaka 1058 kafa 1111 kafa na umri wa miaka 53 sawa na Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Huyu kazaliwa mwaka 974 kafa 1058. Tuvumilie kidogo huko. Umeeleweka? Ni Abu al-Hasan Ali bin Muhammad bin Habib al-Basri al-Mawaridi. Huyu mwanachuoni mimi napenda kusoma wa kusoma wana falsafa, kusoma wanazuoni, napenda ni hobi yangu tu. Al-Mawaridi ameitwa Al-Mawaridi kwa sababu alikuwa akiuza maji, maana ni mawardi, maji ya marashi. Anaambiwa baba yake ndo alikuwa na mazoea hayo. Basi watu wakamuita Al-Mawaridi, Al-Mawaridi, na akiuza maji ya marashi sana si ajabu kaitwa Al-Mawaridi. Sasa katika Nukatu al-Uyun ametafsiri At-Tur. Asa laisa kulu jabali yukalu lahu tur. Sio kila jabali laitwa tur. Ila ayakuna fihi al-ashjaru wa thimaru. Ila kupatikane kwenye jabali hilo miti na matunda. Wa ila fahuwa jabal fakat. Kama si hivyo ni mlima tu. Ni jitihada yake Al-Mawaridi. Nimechungulia kwenye An-Nukatu wal-Uyun. Kwa hiyo Waturi Sinin tumesema ni murakab. Ni murakabul bayani. Tumeeleza upande mmoja Tur kwamba imekusudiwa jabali Tur. Sasa Sinina ni nini? Sinina ni nini? Hii Sinina ni jina lingine la huu mlima kule washajaratun takhruju min turi Sina tambutu biduhni wasibghin lilakilin. Hapa akizungumzia neema Mwenyezi Mungu alizotoa kutokana na mvua katika sura 18
aya 20 katika neema Mwenyezi Mungu alizotoa kutokana na mvua 18 mpaka 20 asema anzalna minas samaa'i ma'an bi khadarin fa askannahu fil ardhi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, tumeteremsha kutoka mawinguni mvua kwa kiwango maalum, kiwango kinachohitajika. Fa askannahu fil ardhi, tukaihifadhi ndani ya ardhi. Asa Mwenyezi Mungu na mimi kuiondosha, kuondosha ya maji ardhini ndio mwenye kuweza. Qur'ani nasema kwamba hazina ya maji iko ardhini, sio tu kuchimba na kuona. Aa, ni aya kwamba maji yanapatikana wapi? Ardhini, yanahifadhiwa ardhini, ndio bohari kubwa ya maji. Ni jambo la kujifunza. Aliposema tumeotesha kwa maji hayo mitende, mizabibu na kadhalika, akasema washajaratun takhruju min turi Sina, na mti ambao unaotoka kwenye jabali Tur, ambao ndio hiyo hiyo Sina, wasema ina atfu tafsir, tambutu biduhun, huo mti unaotesha nini? Mafuta. Wasibghin lilakilin, na kitoweo kwa ajili ya wenye kula. Mti huo ni mti gani? Ndio maana nimechagua aya hii, ni mti wa zaituni. Kwa hiyo munasaba wa Tur Sinin na watin wa zaitun, munasaba wake ni kwamba hata katika jabali Tur, kwa mujibu wa aya hii, pia huku kulikuwa na kawaida ya kuota hii mizaituni. Sijui Tur ya sasa, jabali Tur ya sasa, lakini kulikuwa kunaota miti ya mizaituni. Kwa unaposema watin wa zaitun wa turi sinin, munasaba wake wa kilafudhi na munasaba wake wa kimaana upo katika suratul mu'minin aya 20. Sinin, baadhi ya wanaozuoni wanasema kwamba maana yake ni jabalun fihi shajaratun muthmira, ni mlima ambao ndani yake kuna miti ya matunda, mti wa matunda. Fahuwa sinini, itakuwa inaitwa sinini. Na wafasiri hawa si wadogo, ni Mujahidi na Kalbiyu, wote wanafunzi Abdullah bin Abbas, sio Mujahidi na Kalbiyu, wasema. Kwa hiyo kama kwa maana hii basi, waturi sinini kwa maana yake watin, na hapa kwa tin wa zaituni na zaituni, waturi sinin na jabali Tur lenye miti ya matunda, kwa maana hiyo. Lakini hata kama ina miti ya matunda, manake ni mubarak, itakuwa tunarudi kule kule, waturi sinin na jabali Turi lenye kubarikiwa, au jabali Turi lenye miti ya matunda, uendapo na tafsiri ya Mujahid na Kalbiyu. Na hili sinin au sina ni lugha ya nabti. Nabti ni wale nabata, na wale nabati wale watu wa kusini mwa Iraq, lugha yao sina. Wale Waarabu wa kule, sina maana yake ni mti ambao una ni mlima ambao una matunda mengi, au mlima ambao umebarikiwa. Na Akhfash, bingwa katika nahau, anasema hii sini na hii ni jamu, mufradi wake ni sini na tun, na maana yake ni mti. Sasa wanawazuoni wamefika namna hiyo, lakini kwa ujumla hii waturi sinin ina ulumi ndefu na ni pana, ni kwamba ni lile jabal ambalo Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabiullahi Musa alayhi salam. Na Umar ibn al-Khattab kasoma watin wazaitun waturi sinai, waturi sinai badala waturi sinin.
Hapo pia kwa kisomo hicho cha Saidina Umar bin Khattab na pia Abdullah bin Masudi, wote mabingwa. Eh? Na Abdullah bin Masudi wamesoma watin wa zaitun wa turisinai. Kwa kisomo hiki ndio inatuwekea wazi pia kwamba sinina ndio hiyo hiyo sinai au saina. Unaweza kusema sinai au saina. Na ile Jabali Tur ndio watu wanaita mlima Sinai. Sasikia neno mlima Sinai. Eh, mlima Sinai ndio mlima Turi. Ndio Jabali Tur. Ni mlima Sinai, waweza ukasema Sinai au kasema mlima Sinai. Lakini asili ya hii Sinai ni lugha ya hao Annabti. Sasa kuna kitu kimoja hapa. Lile Jabal Tur tumesema urefu wake ni mita 2290. Lakini taarifa hii kama vile ina tanakudhi ndani ya Qur'an. Kwa sababu inakumbukwa kwamba Nabillahi Musa alikuwa na kiaga cha kwenda kuzungumza na Mola wake. Na kiaga kile kilikuwa ndani ya siku 30. Akaongezea siku 40. Walamma jaa Musa limiqatina wakallamahu rabbuhu. Zamani alipokuja jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa kwa ajili ya miqati yetu. Miqati manake ni alwaktu madhrubu lilfi'l, kwamba manake ni exact time, ndio alwaktu madhrubu lilfi'l manake ni exact time, kwamba Musa alipofika katika ule wakati uliotakiwa ule ndio miqati. Au wengine wa tafsiri, alipofika kwenye ile ahadi yetu, miadi yetu ya kwamba Mwenyezi Mungu azungumza na Nabii Musa, wakallamahu rabbuhu, na Mola wake akazungumza naye. Hiki ni kipindi tofauti na pale alipopewa utume. Hiki ni kipindi ambacho kashapewa utume, Musa alikwenda kuzungumza tena na Mola wake. Umefahamu? Na ilikuwa kipindi cha siku 30, zikaongezwa siku 40. Sasa pia hizi siku hizi zinafanya pale kule kwamba Musa zungumze na Mola wake siku anapewa utume, na kuwe na miadi maalumu ya kuzungumza na Mola wake. Ni wapi alizungumza naye? Katika Jabali Tur. Hiyo Jabali Tur Sinina. Kwa utaona kile kiapo pia kina maana kubwa, kwamba chaonyesha ujumbe wa lile Jabal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza na Nabii Musa pale. Tena iwe ni kwa miqati maalumu, wakati maalumu uliopangwa. Eh? Hili ni jambo kubwa. Na Qur'ani inathibitisha, inasema wakallamahu rabbuhu, na akasema naye Mola wake. Lakini yeye aliambiwa aende akazungumza na Mola wake, akaongeza mambo mengine. Ndio hili ninachokitaka hapa. Ndio nazitaka zile mita 2290 hapa. Qala rabbi arini andhuru ilaik. Kaongeza lingine. Ndio binadamu tulivyo. Ukipewa A unataka B. Asa Mola wangu, naomba nina arini andhuru ilaika. Nionyeshe mimi ulivyo nikutazame. Mbona eh? Hata wewe ungetamani upate bahati ya kuzungumza, eh? Achilia mbali Mola wako. Eh, kuna mtu tu akizungumza na jini atamwambia nataka bwana nikuone. Kuambia Mola wako, si ndivyo? Jambo kubwa sana, si ndio? Si huyo tu, hata mtu ambaye una shauku naye, binadamu wenzako, utatamani umuone, ambaye unayempenda, kwamba bwana, kwa nini tuzungumze kwa simu, sionane? Si ndivyo inavyokuwa? Kwa hiyo ni shauku ya kawaida, kwa sababu Musa anampenda sana Mola wake. Mola wake ni kipenzi chake na Nabii Musa alayhi salam. Kwa namba ya Rabbi arini andhuru ilaika. Hili neno, hili ombi kwanza la kuomba Musa azungumze na Mola wake, pia ina limo kwenye Turi Sinin. Lifanyika kwenye Turi Sinin, kwenye huo mlima ndio ombi hili lifanyika. Kwa unaona
katika waturi sini kuna ujumbe mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia undhur ila aljabal mita 2290 tuzitaka. Eh? Tazama kwenye hilo jabali. Jabali lenyewe ni lipi? Jabali Tur. Fa inistakarra makanuhu fasawfa tarani. Ikitulizana mahala pake, yani hilo jabali namna lilivyo hapo hapo likatulizana utaniona. Fa inistakarra makanuhu kwa faili sio? Ni makana huwa. Fa inistakarra makanahu fasawfa tarani. Basi ni kwamba akituliza mahala pake mwimola wako, yani mimi Mwenyezi Mungu, utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, kwamba ilipodhihiri nuru ya mola wake kwenye jabal, nuru ya mola wake. Hapo ndo ikhtilafati nyingi, kwamba kuna ile hadithi inayosema kwamba kiasi cha dole gumba hivi alionekana mola wake, kiasi kama cha dole gumba hivi au kiasi cha kidole cha khinsar, kidole cha mwisho. Wanawazuoni wakapita kwamba kile kidole gumba ni kwamba kiasi hicho cha dole gumba ni kiasi cha nuru ya mola wake, na wengine wasema si mola wake, ni kudhihirisha maqam tu, mambo yake matukufu Mwenyezi Mungu kabla ya kudhihirika, kabla ya kujidhihirisha kwa Nabii Musa alayhi salam. Lakini falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka, ile nuru ikaifanya ile jabali ifanyeje, vunjike vipande pande, isagike, wa kharra Musa sa'iqa, Musa akaanguka kwa kuzimia, hali ya kuzimia, kapoteza fahamu. Falamma afaka qal, zamani alipozindukana akasema subhanak, kutakata na mawe ni kwako wewe, manake utukufu wa mwisho ni wako wewe Mwenyezi Mungu, tubtu ilaika, nimetubia kwako, wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa mwanzo kwa waumini. Sasa kama ilisagika kama Qur'ani inavyosema, hizi mita 2290 tunazipata wapi? Na kusema kwamba Jabali Tori mpaka leo lipo, si imesagika hapa Musa alipoona? Wamesema wanawazuoni, rejea hadai kwa Rauhi wa Raihan mojawapo na baadhi ya kutubu, kwamba ile kile kiasi unachokiona kile haukuwa vile ule mlima wa 2290. Sehemu iliyosaki kile ni kipande cha mlima wenyewe huo Jabali Tur. Sehemu kubwa ya mlima huo ulikuwa ni mlima mkubwa sana, sehemu kubwa imesagika. Na kile kishindo cha kusagika ule mlima ndio kilimfanya Nabii Musa alayhi salam azimi. Tunakona pamoja Kwa hiyo kile ni kipande kilichobaki, wanasema wanawazuoni namna hiyo. Wengine wanasema kuna kipande ndio kama hivyo tu, kipande ambacho sehemu kubwa kimemegeka. Ndio kama hivyo tulivyosema tu, hakuna ziada, kwamba kwa hiyo waturi sinina aya hii, somo hili la leo la tafsiri lilikuwa naitafuta hiyo wao ya kasam. Kwa nini kuapiwe hapo? Kuna nini? Kwa mukhtasar, umeona kwamba ndio mahala ambapo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Musa utume. Ndio mahala ambapo Nabii Musa alayhi salam anaamriwa swala. Ndio mahala ambapo Nabii Musa alayhi salam anaamriwa nini? At-tauhidi. Sio? Ndio mahala ambapo Nabii Musa alayhi salam alimuomba Mungu amuone. Ndio mahala ambapo Nabii Musa alidhihirikiwa na nuru ya Mola. Kwanza alizungumza na Mola wake hapo, lakini alidhihirikiwa na nuru ya Mola wake,
Na ndio mahala ambapo Nabii Musa alianguka akazimia. Lakini pia itoshe tu ile Atur, neno Tur imetajwa ndani ya Qur'ani mara 8. Pia hili ni kuonyesha kwamba kasamu ile ina jambo kubwa. Kwa hiyo tukihitimisha hapa. Tukihitimisha darasa yetu, tulidhani tutafika mpaka wa hadhal baladil amin. Lakini kwa muda huu hatutofika wa hadhal baladil amin, tutosheke na hiyo aya moja, waturi sinin. Waturi sinin. Kwamba leo tumesoma waturi sinin. Lakini tutosheke na tukumbushane kwamba sura hii bado habari hizi za Nabii Musa alayhi salam zinazidi kuipa nguvu sura hii kwamba ni sura ya Maka. Kwa sababu imeeleza nini? Qisasul Anbiya. Visa vya mitume. Kwa utaona kumbe unaposoma Watin ndani yake kuna Qisasul Anbiya ambao ni kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam. Wa Zaitun kuna kisa cha Nabii Isa alayhi salam. Na Waturi Sinin kuna kisa cha Nabii Musa alayhi salam ndani yake. Kwa hiyo pale utaona kwamba hutokuwa umesema uongo ukisema kwamba sura Tin imeelezea Qisasul Anbiya. Imeelezea visa vya mitume. Visa vya mitume. Au umepata wapi? Hiyo waul qasam ndio inotupeleka huko mpaka unapata kwenye visa vya mitume. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Atujalie kwa Qur'ani iwe ni rabi'a kulubina. Na atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Na pia Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika waja wema ambao wanajifunza Qur'ani na kuitumia. Shahadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dhalimin. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahi al-azim, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa turi sinin. Na inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha kesho tutaangalia wa hadha al-balad al-amin. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Nina mashaka kama tutafika aya nyingine zaidi ya hii wa hadha al-balad al-amin, kwa sababu khasa'is za mji wa Maka, kwa nini iapiwe pale mji wa Maka uapiwe pale? Kuna mumayyizati na khasa'is la tuhsa adada. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.